جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله يجب الخلود في دار السلام. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo sababu pekee ya kutufanya sisi tufaulu katika ulimwengu wetu vile vile na akhira yetu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaulu. Maudhui ya leo tutazungumzia juu ya umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na kabla hatujaingia katika maudhui, tutazungumzia malengo au kwa nini tuizungumzie maudhui haya, au yana umuhimu gani maudhui haya mpaka tukawa ni wenye kuzungumza. Umuhimu wa kwanza au lengo la kwanza ni kuwaekea watu wazi malengo au muradi au mapendeleo ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lengo la pili ni kuhadharisha na tabia mbaya. Lengo la tatu ni kubainisha mambo ambayo yanafanya au ni kubainisha stage za kuondosha munkar. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia waja wake ni waja wenye kufanya yale ambayo walikuwa wakifanya mitume yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wanadamu yale aliyowaamrisha mitume yao. Mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa ni wenye kuamrisha mema na ni wenye kukataza munkar. Kwa hivyo wakapewa amri kama vile walivyopewa amri mitume ya Mwenyezi Mungu, na wao wakawa ni wenye kusifika na sifa kama hizi. Na ni kwamba hatuwezi kuishi ikiwa kutakuwa hakuna wenye kusimama kuamrisha mema na kusimama katika kuondosha munkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake aliyotuamrisha atuambia ni lazima waltakun minkum umma, ni lazima kiwe kikundi katika nyinyi. Kikundi hicho hakina kazi nyingine isipokuwa kazi yake ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Kazi yake ni kuamrisha mema na kazi yake ni kukataza mabaya. Ni nini umuhimu wa jambo kama hili? Kwa nini jambo hili liwe na umuhimu zaidi? Jambo la al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar litakuwa lina umuhimu. Kwanza ni kwa sababu ya kwamba al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ni katika mambo bora, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, kuamrisha watu mema na kukataza mabaya, na ni lazima lipatikane hili la kuamrisha mema na kupatikana mabaya. Pili ni kwamba
inatuhifadhi au inawahifadhi umma na maangamivu. Kwa sababu ikiwa kutapatikana munkar na watu waunyamazie, basi moja kwa moja inaonekana kwamba sisi tutakuwa ni katika maangamivu. Kwa hivyo ikawa ni hakika sisi tumekuwa watu wema kwa sababu ya kushikamana na jambo kama hili, ili tujiepushe na maangamivu kama haya. Vile vile katika umuhimu wa al-amru bil ma'ruf ni kwamba ni sharti ya sisi kupata umakinifu. Kwamba sisi kupata umakinifu ni lazima tuamrishe mema na lazima tukataze mabaya, ndio tupate umakinifu katika ardhi. Ndio Mwenyezi Mungu atupe makini au atumakinishe katika ardhi. Bila ya kuamrisha mema, bila ya kukataza mabaya, kwa hivyo inaonekana sisi tutakuwa hatuna umakinifu. Na ndio hasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuwekea namna ya kuondosha munkar, au akatuwekea stage za kuondosha munkar. Pindi unapotokea munkar, tufanye vipi munkar kama ule mpaka tuondoshe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yani unaondoshwa munkar ima kwa mkono au kwa ulimi au kwa kuchukia. Yani ikiwa wewe unaweza kutumia mkono wako kwenye kuondosha munkari kama ule, basi ni haki yako utumie mkono katika kuondosha munkari kama ule. Mfano wa mzazi nyumbani. Mzazi ana uwezo wa kutumia mkono juu ya mtoto wake pindi mtoto wake anapofanya makosa au pindi mtoto wake anapopanda munkar. Kwa hivyo ni haki yake atumie mkono katika kumtandika mtoto kama yule. Na ndio utaona kwamba Uislamu uliweka adabu. Adabu gani uliweka Uislamu? Adabu za mtu yote ambaye kwamba atakwenda kufanya jambo la munkar, jambo ambalo limekatazwa, yeye akenda akalifanya, Uislamu ukaweka adabu zake. Na adabu ulioweka Uislamu utaona kwamba umeweka adabu za kutumia mkono. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza namna ya kuondosha munkar. Akatueleza vipi? Akatueleza munkar tuondoshe kwa mkono. Pindi mtu anapofanya maasi au anapofanya jambo lolote ambalo kwamba liko kinyume na sharia, kwa hivyo kuna adhabu kwamba mfano wasariqu wasariqa faqta'u aydihuma. Mfano kumepatikana munkar wa wizi, ni wajibu juu yetu sisi tutumie mikono yetu. Na kutumia mikono yetu ni kule kwenda kumkata mkono yule. Ama mfano iwe barabara amekwenda kufanya munkar, kwa hivyo ni wajibu juu yetu sisi kutumia mikono yetu, hasa akiwa ni mzazi, kwa sababu mzazi ana wajibu, ana masuhulia, ana jukumu juu ya mtoto wake katika kumkataza kuyafanya yale ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza stage ya pili ya kuondosha munkar, akasema ni ulimi. Kwa hivyo iwe tutaizungumza, tunapoona munkar tuizungumze. Na hili la kuzungumza ni kumaanisha kwamba wewe huna uwezo wa kutumia mkono. Kwa ikiwa huna uwezo wa kutumia mkono, basi ni haki yako uizungumze. Ulizungumze lile ovu ili watu walielewe kwamba ni ovu. Kisha stage nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuonyesha kwamba hakika lile la kuondosha katika stage ya tatu ya kuondosha munkar ni kuchukia. Kuchukia ni kwa sababu ya kwamba wewe lile jambo hulipendi. Limefanyika na wewe hukuweza kutumia mkono, hukuweza kutumia ulimi, lakini unalichukia. Kwa sababu hii ndiyo Zainab akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun? Je, tutaangamizwa na ile hali ya kwamba kuna watu wema kwetu sisi? Yani kuna wengine ni watu wazuri, si watu wabaya. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanafanya mabaya ni watu kidogo sana. Je, sisi tutaangamizwa kwa sababu hiyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam idha kathura al-khabuth. Akamwambia ndiyo, pindi mabaya yatakapo kuenea, pindi uchafu utakapokuenea, kwa hivyo mtakwenda kuangamizwa nyote. Na hii ni dalili ya Qur'ani. Yani katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba tutakapokunyamazia munkar uendelee, watu wanafanya munkar na sisi tukanyamaza, tukasema hautuhusu. Kwa hivyo angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa picha gani? Anatupa mfano mzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba lu'inal ladhina kafaru ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Hakika waliangamizwa waliopita katika Banu Israil
Kitu gani kilitowafanya waangamizwe hawa Banu Israeli? Si lingine bali ni kule kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Kwa sababu wao walikuwa hawakatazani munkar. Wakimuona mtu anafanya munkar, kwa hivyo asema la, haunihusu huyo. Kila mmoja asema halinihusu. Kila mmoja asema la, si langu hili. Kwa hivyo ndio ikawa sababu ya wao kulaaniwa. Kwa hivyo sababu ya wale kulaaniwa ni hiyo, na sisi pia kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni sababu ya kupata laana ikiwa sisi tutauona munkar na tutaunyamazia munkar kama ule. Jambo lingine ambalo la kuonyesha kwamba umuhimu wa jambo kama hili au umuhimu wa faradhi kama hii au umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kwamba tunahifadhi umma na uangamivu. Kwa hivyo kuamrisha mema linawahifadhi watu kuingia katika maangamivu. Kuamrisha mema linawahifadhi watu kutoka katika ule uadui ambao umewazunguka. Kukataza munkar ni katika kuwaleta watu kwenye ule ubora walioumbwa nao, na ubora walioumbwa nao ni ule ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliosifiwa yeye, na sisi tukasifiwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ni umma bora, na ubora wetu si nyingine bali ni kule kwenda kuamrisha mema na kwenda kukataza mabaya. Vile vile katika umuhimu wa jambo kama hili linatuletea kuwa na umakinifu katika ardhi. Pindi tunapoamrisha mema na pindi tunapokataza mabaya, kwa hivyo tunapata umakinifu katika ardhi. Vile vile tunapata usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pindi tunapokuwa sisi ni wenye kunyamaza, hatuwezi kuondosha kwa mkono, hatuwezi kukataza kwa ulimi, hatuwezi kuchukia, kwa hivyo hatupati amani wala hatupati usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha stage za kuondosha munkar. Sisi ikiwa tunataka tubaki umma bora, ni lazima tushikamane na al-amru bil ma'ruf. Sisi ikiwa tunataka tubaki umma bora, ni lazima tushikamane na an-nahyu 'anil munkar. Tuende tukakataze munkar. Ndio tutakuwa tumekaa pale pale katika ubora wetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kama Waislamu, ni wajibu wetu sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama tuamrishane mema na tukatazane mabaya bila ya kuogopana macho, bila ya kumogopa huyu ni babangu wala huyu ni mamangu. Walihadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah, la إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. فالعدل هنا نام بين الأنام لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام. الله أكبر، لا